kijana, unishikie vizuri. Mimi niko na kiremba yake. Bibi ni Mokolino na yeye anakataa kiremba. Tafadhali. Asante sana Bishop wetu, Mokolino wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Mokolino wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Naibu Mokolino wetu mkuu, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Pamoja na wakulino wote walio hapa na viongozi wote. Your Excellency, unajua asubuhi ndio Bishop aliniambia ati kama walipokaa chini kama kanisa walisema mimi kama Mokolino ni mimi nitatoa shukurani. Na unajua Your Excellency, siku ile tulikuwa na Deputy President hapa pale Olkalau, nilijua iko njia mbili ya kuwa Mokolino. Njia rahisi ni ile ya kufungwa kiremba. Njia ya pili ni ya kuoa Mokolino. So ukishaoa Mokolino, wewe unakuwa Mokolino na unakubalishwa na Wakolino wale wengine. Na Your Excellency, unajua wakati nilifika hapa tena Bishop akaniuliza kwa nini nimekuja peke yangu, mbona sijakuja na ule Mokolino wao ambao nilioa, ndio waone kama bado wako sawa sawa. Na nikamwambia mtoto yao wako sawa sawa, lakini sisi kama Wakolino, iko verse moja ya Biblia sisi tunasoma sana. Tunasoma saa saba mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Hiyo verse inasema enendeni mkajaze dunia. Ndio kwa sababu hiyo mimi nimekuja peke yangu, kwa sababu mimi ni Mokolino mwenye anasoma na anasoma sawa sawa. Akolino mwe huku. Akolino mwe huku. Ya Akolino mwe huku. Nimuona mudhamaki. Nimwamuona wega. Nimwamuona wega. Nimwamwitikira ta mutogoria witu. Nimuona munyinyi wake. Nimumwonia akiingira. Nimwamuona akihoerwo. Nimwe ni murata witu. Your Excellency, sir, mimi nitasema maneno mawili kwa haraka sana, kwa sababu mimi nimeambiwa nitoe shukurani. Na unajua kutoa shukurani ni kazi rahisi. Na ni vizuri sana mimi nimepatiwa leo nionge kwa watu ya kanisa. Ni vile tu nilipatiwa kiti na nyinyi, lakini mimi hapana na nyinyi. Mimi niko na watu ya kanisa, kwa sababu mimi ni pande ya watu ya kanisa. Na Deputy President anajua, ile siku tulikuwa Olkalau, hawa mabishop waliinsist lazima nifungwe kiremba. Lakini nikamwambia ni sawa sawa, lakini wanikubalishe nikuwe nafunga na shift. Kulingana na vile maneno iko, naweza toa kiremba niweke kwa mfuko niendelee na maneno yenyewe itakuwa imefanyika. Kwa sababu kwa hii kazi yetu najua maneno mengine inaenda na changanyika, na unajua hutaki kusema kama umevaa kiremba. Lakini wakasema watanipatia kaju nikuwe ninavaa na ndio tukue sawa sawa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wakolino wote ambao wako hapa, nataka nikushukuru sana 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 kwa kutupatia heshima. Heshima kubwa sana sisi kama Wakolino. Kama vile Bishop alisema, watu wengi siku nyingi wamekuwa kiona Wakolino ni kama ni watu wengine. Lakini leo umeona tumekuja hapa. Na hii tumekuja watu kidogo sana. Tumetoa kama watu wawili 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 kwa kanisa. Ukisema unataka kukutana na Wakolino yote, sijui mahali gani ndio utaweka Wakolino ndio tujae hapa. Sisi wale wanavaa kiremba ni kama milioni moja. Tena wale wengine wavaa kiremba ni kama milioni mbili. So sisi ni watu wengi sana. Tunakushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kuheshimisha kanisa letu na dini yetu ya Wakolino. Asante sana kwa sababu ya kutupenda. Jambo la pili, Mheshimiwa Deputy President, tunataka tukushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja. Sisi tulikuwa tumeanza kutetemeka wakati maneno kanisa imeanza. Ule mtu mwenye tulimemjua hatumuoni. Na unajua tulishakubaliana na ukasema utakuja na nguo nyeupe. Sasa tunatafuta Deputy President na nguo nyeupe, hatumuoni. Ndio maana uliona hata maombi ikiendelea Wakolino walianza kupiga makofi wakati walikuona, kwa sababu wewe umekuwa rafiki wetu. Siku ile tulipokuwa pale Olkalau, ulikuja na ukatushikilia na ukatuletea pesa. Your Excellency, wacha nikwambie, pesa ililetwa na Deputy President yako na yake ilikuwa inabebwa na watu wawili, ingebebwa na mtu mmoja. Hasa mwenyewe umejileta, sisi hata tunashangaa maneno itakuwaje. Kwa sababu ya kutusaidia na kutengeneza kanisa letu. Deputy President, we are very very grateful. Tunakushukuru sana. Asante sana kwa kupata nafasi ya kushika Wakolino. Hata ukatuita Wakolino, tukakuja mpaka kwako nyumbani.
Wakorino tulishakuja mpaka kwako nyumbani, ni vile hatukuwa wengi. So ukipata nafasi tuite tukiwa wengi. Ndio sasa tupange ile timu yenye itaenda State House. Kwa sababu hiyo State House, Your Excellency, utakuwa tunaona watu meupe, weupe, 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 weupe. Na siku hiyo Wakorino wanakuja kwako Your Excellency State House, unaweza patia askari yako ruhusa waende, waende nyumbani. Hakuna Mkorino anaweza kuuliza swali. Wakorino ni watu wazuri sana, utakaa nao. Na tena hiyo siku usipake kazi ingine. Wakorino ni watu wazuri, watakufurahisha. Wale watu kutakuwa mapangia kazi, kazi yao itakwama. So tukuje saa mbili, tukunywa chai, tukakae, tukunywa chai ya saa tano, tukakae, tukule lunch. Tukakae, tukunywa chai ya saa kumi, tukakae ndio tukule sapa. Tukakae ndio tukunywa chai ya saa nne, na tukakae ndio tulale hapo. Kwa sababu sisi kama Wakorino tunakupenda sana. Akorino nikuwa kana tiguo. Nikuwa kana tiguo. Tuthie kwa muna nekaa tutikadhie. Mwisho governor wa hapa, Susan Kihika, Akorino hawa wameniambia, ati umekuwa ukikuja hapa asubuhi saa saba na jioni. Na wamesema, baba yako ndiye alikuwa anapeleka Wakorino State House. Sasa yeye amezaa msichana yake, mwenye ataongoza, Wakorino wenye watakuwa wanaenda State House. Kwa hivyo tukikosa kwenda State House, wewe utakuuliza swali kwa sababu baba yako tayari ishatupeleka State House. William Ruto ameshatupenda, ameshasema tunaweza enda. Kwa hivyo mtu mwenye anaweza fanya tusiende, ni mtu mmoja. Governor anaitwa Susan Kihika ndiye anazafanya tusiende State House. Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kumalizia hapo. Wakati sisi tumefurahi sana. Sisi kama Wakorino, wakati tumefurahi kabisa. Mtu mwenye ametufurahisha kabisa. Tunamuimbiaga wimbo inaimbwa Mudumu radhime ni muradhime. Usio muradhime da gerume. E mudumu radhime ni muradhime. Furuli muradhime ni muradhime. Naruto muradhime ni muradhime. Rigathi muradhime ni muradhime. Sisi kama Wakorino tumesema, kama umeshaombewa na hii wazee, hakuna mtu mwingine unataka maombi yake. Hiyo maombi inaweza kusukuma mpaka tukutane Kiambu next year, na sisi tunakuombea uendelee kuongoza kitaifa kwa heshima kubwa. Mlikubalishe mimi sisemi maneno ya siasa. Mimi najua mnakoja mimi niseme maneno ya siasa. Leo si maneno ya siasa. Kwa sababu ile kanisa nilikuwa nasoma kwanza ilikuwa AIC. Wakati nilioa Mkorino nikafukuzwa huko. Hasa tena Wakorino wamenikubali. Hasa mnataka niharibu hapa nifukuzwe hapa. Mimi nikoze kanisa muende mbinguni peke yenu. Nataka niwakaribishie mheshimiwa mbunge hapa. Mheshimiwa David Gikaria ili naye aendeze program. Asanteni sana.